Sasa anapokuja kutoa klipu kama hii wakati tunaingia kwenye dabi, anataka tusafiri vipi? Tafsiri inayopata moja tu ni hujuma. Nia yake ni kutuhujumu. Ametumwa na nani? Tukianza kuunganisha mbili na mbili, tutasema ametumwa na hao wanaowatumikia huko. Sasa yeye akisema malipo anayoyapata ni kwa kazi anazozifanya, tutajua vipi? Lazima ajue wapi pa kutenganisha kazi za Simba na wapi ni kazi nyingine. Asaini mkataba wa milioni 4, asifanye kazi sehemu nyingine. Sasa matokeo yake ndio haya. Nani atamwamini anachokisema sasa hivi? Anaweza kuwa ametumwa na hao ambao wanamlipa.